Tanzania oye! Waheshimiwa wageni wetu, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, Mheshimiwa Azar Asauman, Rais wa Muungano wa Visiwa vya Komoro, Mheshimiwa Amason Mnangagwa, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe, Mheshimiwa Sulumba Songwane, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Botswana ambaye anamwakilisha Rais wa Botswana ambaye pia ni mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama wa SADC, waheshimiwa mawaziri wakuu kutoka Msumbiji, kutoka Burundi, pamoja na Mheshimiwa Sultani bin Saad, naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Qatar, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Ali Hassan Mwinyi na Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Sylvester Ntibantunganya, rais mstaafu wa Burundi, waheshimiwa marais wastaafu wa Zanzibar, Amani Karume na Dr. Ali Mohamed Shein, waheshimiwa makamu marais wastaafu na waziri wakuu wastaafu mlioko hapa, wameshatajwa na Mheshimiwa Msigwa, akiwemo Mheshimiwa mstaafu Kassim Majaliwa. Ndugu makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Filipo Mangura, katibu mkuu wa CCM ndugu Bashiru R, na viongozi wengine wa CCM mliopo, mama zetu wapendwa, Mama Maria Nyerere, Mama Fatuma Karume na Mama Anna Mkapa, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, jaji mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, jaji mkuu wa Zanzibar, waheshimiwa maspika na wabunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Baraza la Wawakilishi Zanzibar, waheshimiwa wenye viti wa tume zetu za uchaguzi, jaji mstaafu Kaijage na jaji mstaafu Hamid, Mheshimiwa jaji Francis Mtungi, msajili wa vyama vya siasa, ndugu balozi mhandisi John Kijaz, katibu mkuu kiongozi, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa nchi mbalimbali wakiwemo mawaziri kutoka sehemu mbalimbali waliofika hapa, watendaji wakuu wa EAC pamoja na SADC pamoja na mwakilishi kutoka Umoja wa Afrika, waheshimiwa wabunge wateuliwa pamoja na wawakilishi wateuliwa pamoja na madiwani wateuliwa wanaosubiri kuapa, ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo